Kivumbi hapa kimetifuka na bwana Kiaria na mengi ya kusema. Kiaria, kabla turudi hewani, ulikuwa na mengi tu hapa unatuelezea. Ni kipi ambacho wewe kinakukera, unaona kwamba nyinyi kama shirika lenu hamwezi kutekeleza yale ambayo mnataka kwa urahisi? Hapa kuna uchungu sana. Manake unakuta wakati ajali imetokea ndio watu wanazungumza. Lakini kusema kweli, kuna watu wako kwa maofisi wanalipwa mishahara mizuri, lakini hawafanyi kazi. Nikuulize tu jambo. Nimetembelea hiyo sehemu ambaye ajali ilitokea. Utasikia uchungu sana kuona pale kuna magari zaidi ya 7. Ya, the same spot yamefanya ajali pale. Unashindwa Kenha wanafanya kazi gani? Hata kama wangeweka kaukuta tu pale, kaukuta kidogo tu, wale watu wangekufa. Na pale Kenha ni maengineer wanaja. Maswali yangu ni hivi, tuna black spot 160 peke yake. Hebu hesabu wale maengineer wako Kenya. Ni kazi gani wanafanya? Seriously, something has to be done. Watu wafutwe kazi, chukue watu wengine wafanye kazi. Manake, hatutakuwa tukizungumzia ajali kila wakati watu washafariki. Kweli. Na kuna watu ambao wanaajibika. Kuna watu wanalipwa mishahara. Na ni mwananchi huyo, mwananchi ambaye anafariki, ndiye anatoa hiyo pesa ya kulipa huyo mtu. Hebu uliza, hata Kenya ukiwauliza, pale, the same spot, magari zaidi ya 7. Hata ukienda pale utakuta max za mapombe, ingine ilianguka ilikuwa ya pombe, ingine ilikuwa ya mafuta, zote ziko pale. Hiyo ni saini ya kusema nini? Kuna mtu amelala kwa kazi yake. Manake wangeweka ile ukuta, hawa watu wangepotea. Kwa hivyo kuna watu wengi hawafanyi kazi yao. Na ndio tunasema kama unajua umepewa kazi, huwezi fanya hiyo kazi, tafadhali jiuzuru. Kama ni nchi ya ngambo, sasa ukiona watu wengi sana wamejiudhuru. Wale watu ni wengi sana. Juzi waziri Matiang'i alikuja tu akasema yeye anawajibika kuhusiana na ajali hizo, lakini mbali na hapo hakuna chingine ambacho tumekiona. Mwanzo tunasema kama wanataka kumaliza hizo ajali, mwanzo tunataka kuona polisi wote ambao walikuwa kwa barabara hiyo siku wakiwa kotini. Hiyo itasaidia. Na tulipiga kilele wakati watoto walikufa Kitui. Kama ingelifanyika hivyo wakati ule, kuwe kuna watu walipelekwa gerezani na kuambia hii ajali ingetokea. Manake hakuna polisi angekubali lile gari lipite. Na halipiti kwa sababu ya pesa mingi. Shilingi 150. Na hiyo inasababisha maisha ya Wakenya. Shilingi 150 basi zima. Basi mzima. Utakuta Wakenya 50, tunazungumza 50, sasa ni karibu na 58. Nani. Wameenda kwa sababu ya shilingi 100 ama 200. Mbona hawa watu wasipelekwe koti? Matiang'i, he's a man of words. We want to see. Boyneta alisema watu wanaenda kotini. Tunataka kuwaona kotini. Tumeona wenye magari kotini, mwenye gari. Tunataka kuona hao polisi ndani. Na nakuambia, polisi yote ambaye yuko kwa Lodbrok, hata kubali, hata wairuhusu gari lipite kama limejaa kama lile gari. Manake pale, hata kama huyo sio polisi, hata kama tungeweka watchman, aingie kwa ile gari yaone imejaa, hangeruhusu ile gari iende. Ni kweli. Bwana Ngore, nyinyi kama shirika ambalo mnashughulika na kuweza kuhakikisha kwamba magari yametengenezwa katika ile hali inayostahili, huwa mnapeana mikakati yenu kwa nani ili iweze kutekelezwa? Manake tulipoanza kuzungumza hapa, lalama zako ulikuwa nakusikia tu unasema magari mengine yanatengenezwa kando kando ya barabara. Sasa nyinyi mtakuwa tu mkikaa mkisema magari yanatengenezwa kando kando ya barabara na watu wanakufa, na tunaona ni kwa sababu ya kwamba magari yale hayajatimiza zile hali ambazo zinastahili kuwa? Hilo ni swali nzuri sana. Sababu sisi ni wanabiashara ambao wengine labda ni technical kama mimi, wameanza garage zao ama workshops za kutengeneza magari. Sasa ile hatua tumefanya ni kujitolea na kuongea na serikali kupitia Kenya Bureau of Standards watengeneze standard ambayo inaonyesha ama kanuni zile zinaonyesha bila gari inafaa kutengenezwa. Kama unaweka workshop, unafaa uiweke namna gani ndio gari likifika pale litengenezwe vizuri na liwe salama kwa abiria ama kwa mtu yote. Lakini sasa ile shinda kubwa tuko naye, serikali haitusaidii. Sisi tunaweka bindi na bindi yetu yote mpaka tunaona kama inapotea. Maana tangu tutengeneze hiyo standard hiyo ya garages, sasa ni miaka inaelekea 3, hakuna chochote kimefanyika. Hata ukituuliza nani anapaswa kuenforce, hata hatujui. Tunafikiriaga tu ni NTSA. Tunaambia NTSA, mbona muzishughulike na hii standard? Maana tayari iko in place, ikitengenezwa it will save lives. So ile swali kubwa mimi leo, swali yangu kubwa ile naelekeza ni kwa NTSA. Hii sheria wacha itekelezwe. Mtu yote anatengeneza gari, wacha awe kwa umbrella mbonde kama Kemura,
an association where there is self-regulation and peer review. Then, apart from that, kuwe kila garage inafuatilio sheria. Maana hii sheria inalinda wale wenye kutengeneza magari, na inalinda wenye magari, na abiria. Kila mtu, inalinda kila mtu around that area. So, ile jukumu kubwa ni ya serikali kupitia NTSA, kuhakikisha mtu yote anatengeneza gari, amefuata hizo kanuni. Maana nchi zingine, ukienda nchi zingine, mtu hata peleka gari pahali, bila kujua ule anaenda kutengeneza, ni mtu amehitimu. Maana ukienda kutengeneza gari na mtu ambaye hana ile competence, hana skills na competence ya kutengeneza ile gari, wewe mwenyewe unahatarisha maisha yako. Lakini sisi wa Kenya, na nitarejelea ile kitu mzumba alisema culture ama namna ya kufanya vitu. Sisi wa Kenya tunaangaliaga tu saving, ama pale utanunua kitu rahisi ama utengenezewe gari rahisi. Lakini sasa hii rahisi kama itakukosti maisha yako ama ikosti maisha ya mwenzako ama mtu ule angekuja asaidie inchi iharibu uchumi, hiyo rahisi inasaidia nini? Bwana Musumba, haya aliyosema hapa Bwana Ngore yanawezekana ama itakuwa tu ni hekaya za hapa na pale? Manake lawama bado limerudi kwa serikali na kwa NTSA. Inaweza kuafikiwa kuhakikisha kwamba magari yote ambayo yako barabarani yametimiza vile viwango vinavyostahili? Inawezekana kabisa, na inapendekezo mazuri kutoka kwa washikadau, na ni mapendekezo ambayo tayari tunaelekea upande huo. Tunaelekea kuyatimiza kwamba sasa magari yote yatakuwa yanakaguliwa vizuri, magari yote yatakuwa pia kulikufanyiwa marekebisho. Lazima yawe katika ile standard ambayo inatakikana. Ni mambo ambayo yanawezekana, sio mambo tini magumu kuyatekeleza. Bwana Kihari, mbali na kutoa tu mapendekezo, nyinyi kama shirika lenu, ni mambo gani ambayo mnafanya kumhamasisha mwananchi kule mashinani na katika sehemu mbalimbali? Wacha nikuambie mwanzo, hata kujaribu kueleza wananchi, mwanzo sio muhimu. Mwanzo ni kukimbizana na yale mambo mwananchi hajui. Manake mtu akiingia kwa lile gari, hata kama ulikuwa umemfunza nini, ameingia kwa lile gari manake limeruhusiwa kuwa barabarani, yeye anajua lile gari ni nzuri, anastahili asafiri afike mahali anakwenda. Kwa hivyo kabla gari hilo halija kwenda, ili mwananchi ajue, as long as lile gari liko barabarani lazima liwe liko sawa. Ndio sababu nasema turudi tena, nchi zote watu wanatumia standard, na narudi tena hapa kwa NTSA, tuna standard ambazo zishatengenezwa zimelala pale KEBS. Kama kuna body imetutengenezea standard, ni KEBS, wametengeneza standard zote. Mimi nauliza, mbona tusichukue hizi standard, tuanze kuzifuata? Makati sasa, wakati umefika. Ndiyo gari kama inapelekwa inspection, mwanzo tunaangalia body. Haya, standard ya body iko sawa. Angalia hiyo gari, ilikuwa ni karatasi. Wanachomelea, unakuta chume imefika hapa mpaka hapa, wanachomelea ile welding ya nyumba. Vio zingine ni za nyumba zile, za kujenga nyumba. Sasa ni nani ambaye hazistahili kuwa kwenye gari? Anafaa angalie ajue kwamba gari hili halistahili kuwa barabarani. Ni pale inspection, zile gari isipite. Sasa Bwana Musumba, unasema vitu vingine wanaviondoa. Yes. Pengine tu kama yule mfano nilikuwa ninawapatia leo, nimeona matatu ile kile kio cha katikati, mtu hawezi kuona nyuma kukojo. Unasema huwa kila kitu kiko sawa, lakini wanapokuja pale pengine wao wanaondoa. Sasa kama gari hili tunaona ile bodi yake ni vyuma na mabati ambayo yameunganishwa, mambo kama hayo pia hamuoni? Kule anakofanyikia sasa ndio tatizo liko pale. Lakini kama gari hili ambalo limekuwa limehusika katika ajali, Bwana Kiare, nafikiri umetueleza kwamba lilikuwa limekwenda katika inspection siku kadhaa zilizopita. Likwenda inspection ile gari kitambo, sio ati ile inspection siku hiyo nilikuwa siku ile. Jitembee kidogo. Lakini kitu kama bodi haiwezi kuwa inabadilishwa, sio? Wanabadilisha body abana hapo. Bwana Mzumba, utuambie kweli hapo lazima nikukosoe. Sababu body hakuna vile body construction mtu atabadilisha. Tuseme vitu kama spin governor atabadilisha, vile tutasema. Lakini tuseme embassy body, I know tuli develop standard namba inaitwa KES 372. Na hiyo standard, kusema ukweli, hapo nitatetea NTSA kidogo. Hiyo standard wameichukua na wana implement. Shinda ilianza kuimplementiwa I think last year. So basi hata ikianza kutengenezwa kutoka scratch, ikitengenezwa ile bend, inspector anakuja na ana mark, iko sawa. Ikijengwa structure ya bondi, anakuja anaweka tick, iko sawa. Kama iko sawa anasema irudiwe. Kama vile manyumba kubwa yanajengagwa, unajua ukijenga nyumba kubwa ambalo liko ghorofa 10 ama 15, lazima engineers wao wana inspect at every stage. So basi pia hiyo KES 372 inafanya the same work.
But now the problem, kuna zile mbazi kwa zimetengenezwa hapo mbele. Zile za mwanzo. Mm. So hizi za mbeleni, naamini ni moja hizo. Ni hizo za kitambo. Mm. So nafikiria labda sheria natakana ibadilishwe iseme zote zirundi siangaliwe. Because maisha ya mtu hata maisha moja kupotea ni mingi sana. Uwezi compare maisha ya watu na bei ya mabazi. Muda baada ya standard kutoka. Muda mlio wapa ni muda gani? Kumaanisha lazima urudishe gari lako litengenezwe body. Manake kusema kweli hatuwezi kama wa Kenya kuona watu wakiisha kupoteza maisha na hiyo njia. Na watazidi kupoteza tusipofanya jambo la haraka. Kwa hivyo, na tuseme hivi, gari lolote ambalo linaanza kubeba abiria wakati huu, na tunaomba kabisa muangalie. Tusipate gari ambalo limeingia, lifanye ajali, tuone limefanya jambo kama lile. Kama karatasi. Kwa hivyo, NTSA, kazi yenu ni mingi, muamuke na mfanye kazi. Maana hii kazi, vile bwana ndugu yangu alisema hapa, hiyo kazi mnalipwa kufanya, si ndio? Na hii mnafanywa na ushuru ambaye mwanamisi amekatwa, PE mimi nimekatwa, huyu amekatwa, tunalipa nyinyi mshahara. Kwa hivyo, sikiza, mpatie bwana msomo kidogo na kufanya kazi ilikuwa inaelekea kwa kidogo sababu wakati Michuki alikuwa hapa duniani na Mungu alazama roho yake mahali pema peponi. Michuki alitumia sheria hizi hizi na institutions hizi hizi. Matiangi wakati anaenda anafanya kazi pale inaonekana anafanya, anatumia the same Kenya laws and regulations. Sasa nyinyi amukeni mukasirike, museme time has come ya kufanya kazi. Bwana Mr. Lepe niseme hivi kwamba mazungumzo ya wenzangu yanaegemea upande mmoja tu. Wao wanaangalia standard ya hiyo gari peke yake. Lakini kawaida ajali inapotokea ili muweze kupata a long lasting solution. Kwa sababu mapendekezo yao ni mapendekezo ya maybe short term. Lakini ni mazuri. Hatukatai. Ni mazuri, sikatai. Na naunga kabisa mkono. Lakini tupasa tujiulize kama Wakenya zaidi ya hapo ili tupate suluhisho ambalo litadumu zaidi. Na ndio maana uchunguzi unaendelea hivi sasa kuangalia mambo haya yote ambayo wamezungumzia katika ajali hiyo. Na unapoangalia ajali kama ile, mbali na kuona vile gari lilivyokuwa kwamba limeng'oka paa na hali kadhalika, alitaja mwenzangu barabara yenyewe ikoje? Je, barabara hiyo iko na standard yake ni iko namna gani? Na uliona nyimbo liko na habari, mliona mambo mbaya. Sasa hapa kuna mtu mmoja amekosekana, mtu wa Kenha hapa tulikuwa naye. Kuzungumza kwa niaba yake. Ukiangalia katika gari lenyewe pia waliokuwa wameabiri ilikuwaje? Mizigo ambayo walikuwa wamekamule ndani ilikuwaje? Tena yarudi kwa tabia zito kama wale watu wa Kenya hiyo ni. Kenya wanafanya kazi ukiwapeleka kotini. Wakati watu walikufa Nakuru, nilipowapeleka kotini walienda wakatengeneza zile bumps. Kabla koti haija kata nini. Kwa hivyo inamaanisha lazima tuwe tunawapeleka kotini ndio wafanye kazi yao. Hii ni shirika la serikali, sio la mtu binafsi. Hawa ni watu, na nimerudia tena, wanalipwa mishahara na ni sisi ambao tunawalipa ni wafanye kazi ama waende nyumbani. Manake hiyo ajali yote wanastahili mahali wameketi sasa hivi Kenya wajue walisababisha hiyo ajali. Katika sheria zetu za nchi, dereva ambaye anaendesha gari la umma anastahili kuwa na umri wa kati ya miaka mingapi? Sheria yetu haipendekezi umri huo. Kwa hivyo mtu yote anaweza kuamka bora ana leseni. Kawaida ukijiangalia ile tunasema naturally, leo ukitimiza miaka 100, wewe mwenye unajihisi namna gani utaendesha gari hilo kweli? 100 ndio ni mbali sana, lakini kama dereva huu nadhani alikuwa na miaka 70. Na haya ndio maswali ambayo baada ya hii ajali kutokeza tunaanza kujiuliza, hey, umri utakana kuwa namna gani? Sasa hivi tumependekeza mtaala mpya za new curriculum ya madereva. Na ukiangalia mtaala huo wa madereva wa uendeshaji wa magari, utakuta kwamba umri wa kuendesha magari unakwenda kwa hatua fulani, ile kwa kizungu tunasema progressively, ili hautaendesha gari kwa mfano la abiria ukiwa na miaka 18. Hiyo haiwezekani sasa. Kama ilivyokuwa kitambo, mtu ametoka shule labda ameanza kuendesha hilo, haitawezekana. Na itakwenda hivyo mpaka kufikia ile magari makubwa sasa, kwamba yatakwenda na umri fulani. Na kila mwaka ni mapendekezo yetu kwamba kila driver atakuwa anaangaliwa hali yake ya kiafya. Na hapo sasa ndio madriver kama hawa wataweza kupatikana. Kwa sababu tunapoangalia hali yako ya kiafya, tuangalia pia jinsi unaviona.
na tulifanya utafiti mwaka jana humo mjini, na tulijionea vitu. Kuna madereva ambao hawezi soma ile neno sema pale, na anaendesha gari, na anasema mimi nimeendesha gari kwa muda mrefu. Huyu mtu ni kama kipofu tayari. Sasa ikiwa kipofu ataonaje zile ishara za barabarani ili aendeshe hilo gari? Hiyo mtaala umeanza kuimplement ama bado? Umeanza. Niyo curriculum. Umeanza kutekelezwa. Bora hatujasikia effect. Kama ilianza, kama imeanza, mbona hii ajali hii imetokea? Sasa ikiwa umeanza, hautarajii matokeo hivi sasa. Lakini unaendelea. Lakini nayo ikiwa itachukua muda mrefu, na saizi tunaelekea katika likizo. Kuna mengi wanakuja na kuna mengi wamefanya. Mimi ningeomba watu wapatie NTSA nafasi wakati huu. Sasa kauliza mwisho mwisho. Imekuwa wakati tangu NTSA ifumiwe, imekuwa ni vita tupu pale ndani. Wanapigwa pande huu pande huu. Wameshika wakubwa, wamelewa. Hao ndio hao. Sasa tungeomba muwape nafasi, kwa sababu kusema kweli kuna mambo mengi sana ambayo wanajaribu kuleta. Manake kama kuna sasa hizi vidhibiti mwendo sasa vile ziko. Sawa, Bwana Kiari anaarifiwa kwamba muda haupo nasi kwa sasa. Kauli ya mwisho sentensi moja tu kuhusiana na mambo yalivyo, kisha nimpatie naye Bwana Ngore na pia Bwana Musumba. Mimi kwangu ni washikadau wote, kama umehusika ama na tuanze na hii ajali ambayo imetokea. Kama ulikuwa barabarani, tafadhali jipeleke raisi kotini, tukushtaki na uache kazi ndio tuweze kuendelea. Asante sana. Kwako Bwana Ngore. Yangu ni kuuliza tu watazamaji, yule mtu anatengeneza gari yako ni muhimu sana. Hakikisha yule anakutengenezea ni mtu amehitimu, na kama ni garage uhakikishe iko kwa association kama KEMRA na inafuata standards. Hai. Bwana Musumba, kauli ya mwisho ya NTSA. Kauli yetu ni moja tu. Tunaomba uwajibikaje. Ajali ilikuwa tunasema sote tunawajibika. It's a shared responsibility kwetu sisi. Uwe dereva, uwe abiria, uwe mwendesha pikipiki, uwe mwendesha baiskeli, uwe unakwenda kwa miguu, tukiwajibika hizi ajali zitapungua kwa kiwango kubwa sana.